kabisa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani kabla sijaanza hilo la kwanza, nilikuwa naomba nihakiki kwanza kwamba tuko mtandaoni. Naomba watu wa Zoom tuhakiki kwanza. Shakibiri, tuko mtandaoni. Zoom iko mtandaoni, ipo disconnected na kamera. Nani YouTube? Anamalizia hajaingia. Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir al amr wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninawashukuruni sana wale wote ambao tumejaliwa kufika na kuitika wito huu, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kikao chetu hiki iwe ni miongoni na tuweze kupata thawabu za kukaa itikafu msikitini kwa uzito wake. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu ni kwamba hiki ni moja ya vikao vya elimu, na kama tunavyofundishwa katika mafunzo yaliyokuwa mema ni kwamba amebarikiwa kila ambaye atakuwa amekaa katika kikao cha elimu. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa mwongozo kwa nini tupo hapa siku ya leo. Kwa nini tupo hapa? Tupo hapa leo, tuna malengo makuu mawili. Malengo yetu makuu kuwepo kwetu hapa ni mawili. Moja kabisa, tunazindua kitu ambacho tunakiita mdaharo wa mfumo wa fedha wa Kiislamu. Mdaharo wa mfumo wa fedha wa Kiislamu ambao tunatarajia kuwa nao kila mwezi insha Allah. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tumeona na uzoefu unatuonesha kwamba elimu ya fedha inayofuata mfumo wa Kiislamu imekuwa ni ngeni, kama vile tulivyoambiwa kwamba Uislamu ulikuja mgeni. Tunahofia sana isiyo kweli kwamba utaondoka ukiwa mgeni. Tumenuia kwamba tutakuwa na tukio hili kila mwezi panapo majaliwa. Kwa hiyo hii ni lengo letu la kwanza la kuwepo kwetu hapa leo. Kuna wengi watajiuliza kwa nini tuko mahala hapa ambapo pana dalili zote za kuonekana kwamba ni padogo, kutokana na idadi ya wale ambao tumeshakuja tu, lakini vile vile kutokana na ukubwa wa mada yenyewe kama vile tulivyoielezea. Mada hii ni kubwa na malengo yetu pia naomba niwathibitishieni kwamba ni makubwa. Kilichotufanya tuwepo hapa ni kwa sababu tuna malengo mawili ambayo yamebebana, kama tutavyoelezea mbele huko. Ni kwamba lengo la pili linatulazimu lazima tuwepo hapa. Kwa hiyo lengo letu la pili ni kuzindua maktaba ya elimu ya fedha ya Kiislamu. Maktaba ambayo ipo hapa hapa tulipo, tutaiona wakati tutakapofikia, ambayo imeandaliwa rasmi kabisa na jopo la wanazuoni kwa usimamizi wa uongozi wa SIFCA na nguvu za Waislamu, ili kuhakikisha kwamba elimu ya fedha ya Kiislamu inapatikana kwa urahisi. Maktaba yetu itakuwa na mifumo yote miwili kama tulivyozoea. Tutakuwa na vitabu ambavyo vipo, kwa maana ya kwamba mtu ametoka Kariakoo, amechoka, ana safari yake, lakini anajua ana masaa mawili katikati, anataka kupata elimu kidogo, anapita hapa, anaweza akapita akaweza kusoma. Lakini pili, kutokana na dunia yetu ya sasa ni kwamba kila kitu karibu kipo mtandaoni. Dunia yetu imekwisha kuwa ni dunia ya mtandaoni, kila kitu kipo mtandaoni. Kwa hiyo maktaba yetu itakuwa pia ina elimu ambayo inapatikana huko mitandaoni. Hayo ndio malengo mawili ambayo yametuweka hapa, na hili lengo la pili limetufanya kwamba leo tuanzie hapa. Lakini pia ni watoe hofu yeyote ambaye atafikiria kwamba jambo hili linaonekana kwa udogo kutokana na eneo. Jambo hili ni kubwa, kwa sababu hivi tunavyozungumza ni kwamba tupo tunaongea na ulimwengu mzima. Yeyote ambaye atakuwa amepata nafasi ni kwamba tupo online
na tunapatikana kwa wale ambao watakuwa wanafuatilia kama ni kwenye mitandao, na wale ambao tuko hapa hapa, basi ukiona kwamba una mtu ambaye unajua anapatikana sehemu, mguse jirani yako, akiwa hajui jirani yake, akiwa hajui jirani yake, mwisho yote wote tutapata link. Tuna link ambayo tupo Zoom, lakini pia tuna link ambayo tupo YouTube. Nadhani huo ulikuwa ni utangulizi wa kwamba kwa nini tuko hapa. Lakini katika kuwepo kwetu hapa, ninaomba sana nithamini uwepo wa watu kadhaa. Kwanza na kwa ubora kabisa, nithamini uwepo wa kila mtu aliyekuwepo hapa, wahudhuriaji wetu, kwamba nyinyi ni watu muhimu, mmeona matangazo na mmeona umuhimu wa kuweza kufika hapa, kama nilivyoomba dua kwanza, Allah tujalie tuwe wenye kupata malipo yaliyokuwa mema kabisa. Lakini meza kuu hapa tulipo, tuna mzungumzaji wetu mkuu Sheikh Muharram Idrisa Mwaita, ambaye yeye ndo atakayetuwasilishia mada yetu kuu ya leo, ambayo ni tofauti ya riba na faida. Huu ni msingi mkubwa sana wa elimu ya fedha ya Kiislamu, na pengine ndio chanzo kikubwa cha malumbano yetu mengi katika mambo yanayohusiana na miamala ya fedha kwa ujumla. Lakini pamoja na yeye tunaye ndugu yetu Sheikh Mohamed Isa, ambaye yeye ni mtaalamu aliyethibitishwa katika mambo ya elimu ya fedha ya Kiislamu, hususan yeye ametahasusi kabisa katika mambo ya masoko ya hisa ya Kiislamu. Kwa hiyo tutakuja kuona baadaye haya yana maana gani. Lakini tunaye ndugu yetu, kaka yetu Brother Amun. Brother Amun yeye ni katika wadau ambao wanashika dau katika hili swala la mifumo ya fedha ya Kiislamu, kwa sababu yeye ndiyo msimamizi. Brother Amun, naomba ukisimama ugeuke watu wanaangalia kwa kuona, kwa sababu Sheikh Muhammad Isa yuko mbele sana anaonekana. Asalamu alaykum. Kwa wale wote ambao tunaijua benki ya KCB. KCB ina dirisha linaitwa Sahal. Huyu ndio mkuu wa kitengo hicho. Tunashukuru sana Brother Amo kwa kutupa heshima hii ya kuweza kufika katika hafla yetu hii ya leo. Lakini tunaye kaka yetu ambaye yuko hapa, anaitwa Mzee Mugisha. Mzee Mugisha, ukisika ukisimama wakuone. Asalamu alaykum. Tutakuja kuona baadaye kwamba huyu ni miongoni mwa wale watu wachache ambao wamechukua elimu ya fedha ya Kiislamu na kuanzisha mfuko wa kuwekeza maalum kabisa ambao unaitwa Alpha Halal Fund, ambayo baadaye tutakuja kuona ni sawa na wengi wetu tumeshazoea kusikia kuna UTT na kadhalika, lakini sitaki kumfilisi kwa sasa. Pia tunayo meza kuu ya meza inayofuatia na Sheikh Abdurrahman ambaye anawakilisha, Abdurrahman Muhammad Hafidh anaiwakilisha benki ya Amana na ana kikosi kikubwa. Wale wa Amana wanaweza wakasimama kabisa, kwa sababu bahati nzuri wana lebo zao, wasimame na waweze kusalimia hadhira. Tutaona baadaye kundi hili la Amana, moja ya nafasi yao kubwa waliokuwa nayo katika shughuli yetu ya leo. Baada ya kusema hayo na kuonesha muhtasari wa hayo ambayo tunayafanya, nadhani moja ya nafasi yangu mimi ni kutoa salamu za Sifka. Baada ya kuwa tumejua kwa nini tuko hapa, ni muhimu sana tujue kwamba nini kimetuleta hapa au nani ambaye ametuleta hapa, na nitazungumza kwa mfumo wa presentation ambayo nadhani itakuwa mbele yetu hapa. Sifka ambayo ndio wakati mnapata mialiko mmeona kwamba jambo hili linaandaliwa na Sifka. Sifka inaitwa ni Center for Islamic Finance Compliance and Advice. Hiki ni kituo ambacho kinasimamia na kuhamasisha mifumo ya fedha inayofuata sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo tuko hapa kuona kwamba hawa Sifka ni akina nani, na mwisho tutakapofika tutakuja kupata jibu kwa nini sisi tuko hapa siku ya leo.
SIFCA ilivyoundwa imejinasibisha kwamba yenyewe ni taasisi ambayo tulianzisha mwaka 2008. Nitatoa historia kidogo. Ilikaa jopo la, mara nyingi sana tunawaita wanazuoni, na mimi nimekuwa siku zote nikiambiwa ni wanazuoni, lakini kadiri siku zinavyokwenda nimefanya tafiti, nikaja kukaa chini mpaka nikatafuta mpaka nani alikuwepo siku hiyo, nikahisi kwamba jina sahihi kabisa sio wanazuoni, ila walikuwa ni wakereketwa wa mfumo wa fedha ya Kiislamu. Historia ni kwamba kuna watu walikaa wakaona kwamba kutokana na mfumo wa fedha wa Kiislamu tuliokuwa nao hapa Tanzania, ni kwamba tunahitaji chombo ambacho kikaweza kusimamia masuala haya. Lakini wazo likawa, huduma za fedha za Kiislamu tunazipata wapi? Likaja wazo la kwamba tuangalie tuwe na chombo chetu kiweze kutoa huduma za fedha za Kiislamu. Katika kufanya hivyo, akatokea mshauri kwa wakati huo, bahati nzuri Mungu alijalia, alikuwa katika ngazi ya juu. Ili uweze kuanzisha hivi vyombo vingi, mara nyingi unatakiwa kuweza kupitishwa katika vyombo vya serikali. Alipofikishiwa wazo hili, akakaa chini akauliza Waislamu wenzangu, nili ni wazo zuri na pengine litatupeleka mbali. Swali, mkiwa na chombo ambacho wazo lake kabisa ilikuwa ni kama vile ilivyokuwa benki, mkisha kuwa na benki ya Kiislamu, mnategemea mtaisimamia vipi? Hilo wazo liliumiza vichwa, ndio wazo ikaweza kujangalika SIFCA. Alisema hivi, mkianzisha leo ikawa ni benki ya Kiislamu, itakuwa ni benki ya kwanza ya Kiislamu, kwa mfano ingeitwa jina la SIFCA. Alafu hii benki ingetakiwa kuwa na mtu ambaye anaisimamia, anaipigania na kuipambania. Atatoka wapi? Ushauri ule ulikuwa na maana ya kwamba fikirieni kuanzisha chombo ambacho kitasimamia mfumo, alafu muwaachie wale ambao wataweza kuanzisha hayo mabenki na kadhalika. Ndiyo ndo lengo, na ilivyokuwa imeanza SIFCA rasmi ilianzia hapo. Kwa hiyo ikawa sasa ni chombo ambacho kinaunganisha jitihada zote, na wala sio vyombo, jitihada zote zinazohusiana na mfumo wa fedha wa Kiislamu. Kwa mifano tuliokuwa nayo hapa ni huduma za kibenki, huduma za bima ambazo baadaye tutakuja kuzizungumzia, huduma za hati fungani ambazo sasa hivi pia tutazizungumzia, huduma za SACCOS, vikoba na kadhalika. Ili kuweza kufikia malengo yake, SIFCA inashirikiana na wasimamizi wa sekta mbalimbali za huduma, kuanzia serikali, lakini mpaka pia ni sekta za watu binafsi. Ili kuweza kutekeleza haya, SIFCA ina uongozi ambao kwa bahati mbaya leo hatuna uongozi wote. Mimi nimewakilisha kutokana na dharura au majukumu yanayofanana na haya ambao viongozi wetu wengine wanafanya. SIFCA inaongozwa na mwenyekiti ambaye ni Sheikh Arif Nahdi, maarufu sana kwa watu wengi. Huyu ndio mwenyekiti pia wa TV na redio Imani pamoja na gazeti, na hivi tunavyoongea yupo nje ya nchi kwa ajili ya majukumu kama haya. Makamu mwenyekiti ni Dr. Mohamed Hafidh Khalfan ambaye naye yupo nje ya nchi kwa majukumu haya ya kuhudumia umma. Hatunaye hapa. Na mimi naye ongea mbele yenu kwa utambulisho, naitwa Salum Shabani Lupande. Mimi ndio nimepewa jukumu kama katibu, ambaye jukumu langu kubwa ni kuratibu shughuli zote zinazohusiana na SIFCA. Kwa nini SIFCA ilianzishwa? Nimeelezea historia ndefu ya kwamba tulitoka wapi, kilikuwa kiwe chombo cha namna gani, lakini kuna sababu zilizopelekea SIFCA kuanzishwa. Sababu kuu ambazo zimepelekea SIFCA kuanzishwa, kwanza kabisa ni kukosekana kabisa kwa mfumo wa sheria na usimamizi wa huduma za fedha kufuata sheria ya Kiislamu. Na sababu ya pili ni ukosefu wa huduma za kifedha zinazokidhi vigezo vya kisheria. Hiyo ndio nilianza kuizungumzia. Lakini tatu na muhimu zaidi ni upungufu wa wataalamu wenye weledi na uzoefu katika kuendesha na kushauri masuala yanayohusu huduma za fedha za Kiislamu. Nini maono yetu? Sisi kama SIFCA tunaangalia nini kutoka tulikotoka kule tunakokwenda. Maono yetu ni nini? Maono yetu tunasema kwamba kuwa ni chombo cha juu kabisa cha kusimamia mfumo wa fedha unaofuata misingi ya Kiislamu nchini Tanzania kwa kupitia kuhamasisha,
uwezeshaji halali kupitia rasilimali halali. Nadhani hii ndio kauli mbiu yetu, uwezeshaji halali kupitia rasilimali halali, kwa kutoa mafunzo, ushauri na kuhakikisha sheria inafuatwa katika miamala yote inayohusu mambo ya fedha. Tunafanya nini katika hili? Mpango wetu tuliokuwa nao kabisa, mpango wetu ni kutoa elimu. Mpango mkuu kuliko yote ni kutoa elimu. Sisi tutakuwa nafasi yetu, tumekuwa muda wote ni kutoa na elimu juu ya mfumo wa fedha wa Kiislamu na kwa umakini kusimamia utekelezaji. Tukisema kusimamia utekelezaji, tutakuja kuona baadaye tutakapokuja kusema tumefika wapi sasa hivi. Vyombo vimekuwa viko vingi, lakini SIFCA inafanya nini? Ni kusimamia, ambayo ndio lengo lile la mwanzo pale tulipohojiwa kwamba mnaanzisha benki, mnataka kuita SIFCA. Nani atakuwa ni mpambaniaji wenu? Kwa Kiswahili kizuri kabisa tunasema nani atakuwa ni askari wa mwavuli. Kwa hiyo SIFCA ni askari wa mwavuli, ambayo katika moja ya mambo ambayo ya muhimu ya kufanya ni kusimamia utekelezaji wa yale ambayo tutakuwa zile ndoto ambazo tutakuwa tumeziweka. Ilipoanzishwa ile SIFCA ina shabaha na malengo maalum ambayo kadiri tunavyokwenda siku hadi siku, haya ndiyo sisi tunajipima nayo. Malengo makuu yaliyokuwepo, kwanza kabisa kusaidia jitihada za kuandaa na kuhamasisha matumizi ya miamala na huduma za kifedha zifuatazo misingi ya sheria ya Kiislamu. Kuna lugha imetumika hapa, kuhamasisha, kuandaa na kuhamasisha. Kwa nini kuandaa? Kwa sababu wakati SIFCA inakuja, hiki kitu kilikuwa hakipo kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazaliwa, lakini hata baada ya kuwa kitu kimekuja, kadiri tunapokwenda kuna watu ambao watakuwa na fikira ya kuanzisha kitu. Mfano mzuri tuliokuwa nao, tutaangalia baadaye historia ilivyo. Tulianza na mabenki. Kwa hiyo wakati tuko na mabenki tungesema kwamba tumeshaanza, si ndio? Lakini wakati huo tulikuwa na huduma zingine za fedha za Kiislamu ambazo zilikuwa hazijaanza. Kwa hiyo tukaenda tukasimama, ikaja mambo ya takafu, bima ya Kiislamu, na sasa hivi tuna masoko ya hisa ya Kiislamu. Lakini ya pili, kupima, kuweka viwango na kuthibitisha miamala na huduma za kifedha kulingana na viwango na miongozo ya kisheria. Nafasi tuliyokuwa nayo pia ni kuwa na mwongozo na dira ya kwamba mfumo ambao ni makini wa fedha wa Kiislamu unatakiwa kuwaje na mfumo ambao tunao sokoni ukoje. Kwa maana hiyo ni kwamba moja ya kazi ambayo tunafanya ni kuangalia, kuona kwamba je, mfumo ule ambao tunasema ni wa fedha wa Kiislamu unakidhi vigezo na masharti kuweza kuitwa ni mfumo wa fedha wa Kiislamu. Lakini pia kusimamia na kuagua taratibu za miamala na kushiriki kamilifu katika ubunifu wa kuandaa miamala na huduma ya kifedha inayofuata sheria. Kwa nini tunalizungumzia swala hili? Ni kwamba kihistoria, watakuja kuzungumza wenzangu maulama, kihistoria ambako tumetoka ni kwamba maisha, kutokana na yale ambayo tunaishi sasa hivi, kuna vitu vingi ambavyo tunafanya havikuwepo wakati wa Mtume pengine na maswahaba yake na maswahaba zake. Lakini kutokana na nyakati tunazokwenda nazo ni kwamba tunatakiwa kuangalia mazingira tuliyokuwa nayo, sheria inatuongoza nini, na je, nini tunaweza tukafanya ili kuweza kufikia malengo makubwa yaliyokusudia ya hii mfumo wa fedha wa Kiislamu. Na mwisho, kutoa huduma za usuluhishi, kusaidia wale watakaokuwa wameingia katika migogoro ya kisheria. Utaona kwamba hili ni swala la muhimu sana, kwamba hapa tunazungumzia miamala, na miamala hii ni mahusiano ya watu zaidi ya mmoja, mtu na mtu, mtu na watu, au watu na watu. Katika hili, kutokana na ubinadamu na kutokuwa ukamilifu, ni kwamba kwa namna moja au nyingine kunategemewa kuwepo kupishana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumeweka moja ya jukumu letu ni kwamba tuwe na sehemu kimbilio la watu kuweza kusema tukiwa tumepishana tunafanya nini. Mtu atauliza swali, mbona mnaanza kuangalia matatizo kwanza kabla ya kuangalia mafanikio, si ndio? Nitatoa mfano mmoja kwa elimu yangu ya uchache, mashehe wapo, ikiwa nimekosea watakuja kunisaidia. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba tu sisi wenyewe, si ndio? Alituambia kwamba ima tutashukuru au ima tutakufuru. Na anatupenda Allah. Kwa nini asikudhanie vizuri akajua sisi tutakuwa watu wa kushukuru siku zote? Lakini pia katika malipo aliyotuandalia, na ametuambia kila sehemu, anatukumbusha. Ametuambia wale watakaotenda wema watapata fungu lao, na wale ambao hawatotenda wema
Mifano mingi tunayo katika maisha yetu ya kawaida, katika sehemu ambayo Allah amesisitiza ni muundo wa familia na akaweka sheria ya ndoa. Katika kuweka sheria ya ndoa ameweka na utaratibu pia wa talaka ikitokea kwamba ndoa haijakwenda sawa sawa. Kwa hiyo swala la kupishana ni jambo la kawaida, na hivyo inatakiwa liwekewe taratibu njema. Kwa nini inakuwa ni la msingi na SIFCA inasimamia? Ni kwamba sheria ya nchi kama sheria tayari ina misingi ya kusuluhisha migogoro. Lakini je, misingi hiyo iliyokuwepo ya kusuluhisha migogoro inafuata sheria na kanuni za Kiislamu? Hapana. Hiyo ndio katika malengo ambayo imejiwekea SIFCA kwamba itafanya jitihada kuhakikisha kwamba dhana njema isipofanikiwa, basi ikitokea kwamba kuna migogoro kuwe na njia ya kuweza kuitatua. Na hiyo inatupelekea kusema, baada ya kuwa tumeona malengo na kadhalika, je, nini huduma za SIFCA? SIFCA inafanya nini? Na hili pengine ndio swali kubwa ambalo kila mtu atatoka nalo hapa, na kama utakuwa hujatoka na chochote basi utoke na hili. SIFCA inafanya nini? Kwanza kabisa ni kutoa mafunzo kwa kada mbalimbali kwa lengo la kuendeleza rasilimali watu katika kuelewa na kuweza kuelezea na kuhamasisha mfumo wa kifedha na kibenki na wa Kiislamu. Mfano mzuri ni hii kwamba tumeweka kwamba tutakuwa na hii ambayo itakuwa kila mwezi. Kwa hiyo ni kwamba tutatoa mafunzo endelevu. Lengo la kufanya kila mwezi ni kuhakikisha kwamba tunalitekeleza hili, lakini kuwa na mafunzo endelevu. Pili, kusimamia na kuhamasisha tafiti na ushauri katika eneo hili na uchapishaji wa makala. Kama tulivyosema ni kwamba dunia tunayoishi sasa sio dunia ambayo waliishi Mtume na masahaba wake. Kwa hiyo tunahitaji lazima kuwe na tafiti za kina za kuweza kutuambia tuko wapi, tumetoka wapi, tunatakiwa kuishi vipi, na kutokana na hali zetu ni vipi tunaweza tukafanikisha lengo hilo. Kwa hiyo kwa wale ambao tutakuwepo, tulioko hapa na wale watakaokuwa wapo online, moja ya sehemu ambayo tunahamasisha ni hili swala la kuwepo na tafiti ndani na nje ya nchi ambayo inahusiana na uboreshaji wa huduma hizi kwa ajili ya watu wetu. Kuwa ni kituo cha rejea cha kitaifa na kimataifa cha elimu ya fedha kwa misingi ya Kiislamu. Ili kulitimiza hili tutalizungumzia kama tulivyosema kwamba ni kwamba tunafungua maktaba rasmi ambayo itakuwepo. Hii ni kufanya kwamba SIFCA kuwa ni rejea, kwamba mtu akifikiria nataka kutafuta elimu ya fedha mfumo wa Kiislamu, basi ajue kwamba nikifika SIFCA nitapata elimu yenyewe, mwongozo, au nitaelekezwa nani yuko wapi na anaweza kusaidia katika lipi. Mwisho, kutoa huduma za usuluhishi kama tulivyoelezea mwanzo. Malengo yametupelekea kuwa ni katika kazi zetu ambazo tunakuwa tunazifanya. Nini tunahisi tumeshafanikiwa mpaka leo, kutoka tulikotoka mpaka hapa tulipo? Malengo yetu tukisema tunajipima ni kwamba SIFCA imefanya nini mpaka hii leo. Moja kabisa ni kushawishi serikali kuwa na mfumo wa fedha wa Kiislamu. Ni mfumo mbadala na una mchango katika maendeleo ya nchi kwa ujumla na sio kwa Waislamu tu. Tutaona baadaye wazungumzaji wetu wakizungumza watakavyogusia kwa kiasi gani ni kwamba mfumo huu una maendeleo. Tunasema na tunahamasishana kila siku, tukienda kwenye mfumo wa Kiislamu tusisimame sana halali na haramu peke yake, lakini tuweze kumshawishi kila mtu kuonesha kwamba mfumo huu unaweza ukakuletea nini katika manufaa. Kwa hiyo katika kufanya hilo SIFCA imekuwa mstari wa mbele sana, na inafanya mikutano, makongamano na kadhalika, kushauri ngazi mbalimbali za serikali na wafanya maamuzi, kuonesha kwamba mfumo wa fedha wa Kiislamu ni mfumo mbadala na mfumo ambao una manufaa kwa jamii kwa ujumla. Na hili tutalisisitiza kote tunapozungumza. Mfumo wa fedha wa Kiislamu sio mfumo wa fedha wa Waislamu, ni mfumo ambao unafuata sheria na taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo moja ya jukumu letu ni hili, na katika mambo ambayo tumekwisha yafanya mpaka sasa katika kuhamasisha hiyo, mojawapo ni kwamba tumekuwa ni mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba TIRA, ni Tanzania Insurance Regulatory Authority, ni mamlaka ambayo inasimamia bima Tanzania, bima zote, kuweza kushawishika na kuandaa, na sisi tukiwa ni miongoni mwao katika waliokuwepo hapa, kuandaa miongozo ya kuweza kutoa bima inayofuata misingi ya Kiislamu ambayo inaitwa Takaful, ambayo Mei 2022 ilizinduliwa. Lakini CMSA hii ni mamlaka ya masoko na mitaji, ni sehemu ya serikali, nayo pia imeweza kushawishika na kutoa miongozo ya kuweza kutoa
tutazielezea baadaye, lakini kuweza kutumia mifumo ya fedha ya Kiislamu katika masoko. Mtaalamu wetu wa mifumo ya fedha ya Kiislamu ya masoko ya Kiislamu yuko hapa. Lakini Benki Kuu ya Tanzania kuanza rasmi mchakato wa kuchukua maoni ya wadau. Hapa tunavyoongea ni kwamba Benki Kuu ya Tanzania imeshatoa rasimu ya mfumo wa fedha unaofuata sheria ya Kiislamu, umeshapita kwa wadau na sasa hivi uko ngazi ya kuweza kufikishwa bungeni. Kesho na kesho kutwa tuwe na mfumo. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo SIFCA imefanya na tunahesabia kwamba ni mafanikio mpaka hapa tulipo. Sehemu ya pili, SIFCA imefanikiwa katika kuziunganisha taasisi zinazotoa huduma za kifedha kuzingatia umoja wa kiimani zaidi kuliko biashara. Kwenye hili tunasema kwamba imekuwa ni kiunganishi kwa waendeshaji wa taasisi zinazotoa huduma za fedha zinazofuata misingi ya Kiislamu katika kuhamasisha uelewa na uwezaji wa huduma hizo. Tumekuwa tukiandaa makongamano, mafunzo na mikutano ya hapa na pale, na mfano tuliokuwa nao leo, nadhani katika kutambulisha hapa nimetambulisha KCB ni benki na nimetambulisha Amana ni benki, na wengine watakuwepo, watakuja hapa. Sasa hawa katika hali ya kawaida ungetegemea katika mfumo wa fedha wa kawaida hawa ni washindani katika biashara, lakini hawa bado wanabakia kuwa ni washindani katika kuisimamia kalimatu la ilaha illa Allah, kama tulivyoambiwa kwamba mshindane katika mambo ya kheri. Kwa hiyo kwenye mambo ya kheri pia ushindani unakubalika, lakini ni kwa kiasi kikubwa sana tumekuwa tukishirikiana nao na kuhamasisha ushirikiano. Wapi ambapo tunauona ushirikiano mkubwa sana na vyombo hivi ni pale ambavyo kwenye lengo la kwanza la mafanikio tuliyoyasema ni kwamba tunajaribu kushawishi serikali na vyombo vya maamuzi kwamba mfumo wa fedha wa Kiislamu ni mfumo ambao unaleta maendeleo kwa jamii zaidi. Tukija kwenye kusimama kwenye jambo hilo ni kwamba muda wowote ule, mimi nasema kama katibu mkuu wa SIFCA, ukipeleka waraka kwa mabenki yote wanakuja, na mara nyingi tunatumia ukumbi huu mabenki, tunakutana hapa na tunajadili lile ambalo linasimamia mfumo wa fedha wa Kiislamu. Kwa hiyo sisi tunahesabia kwamba hii ni katika mafanikio ambayo tumeyapata kwa kipindi ambacho tumekuwa tukiendesha SIFCA, lakini pia kufikisha ujumbe kwa umma kwa ujumla juu ya huduma za fedha zifuatazo sheria ya Kiislamu na Waislamu. Tumekuwa tunafikisha kwa njia nyingi, mojawapo ni kama hii. Katika hali ya kawaida nitasema, kuna mtu ameniuliza wakati tunafanya haya maandalizi, hii seminar itakuwa ni bure? Nategemea kwamba ikiitwa mafunzo siku zote lazima yatakuwa ni ya kulipia, si ndio? Lengo letu ni elimu kufika kwa umma. Japo mbele tutazungumzia changamoto, lakini kadiri tunavyoweza tunapenda ziweze kufikisha na isiwe pekee yenyewe ni biashara. Kwa hiyo tunafikisha kwa njia nyingi, moja ikiwa ni njia kama hii. Makongamano, tunaandaa makongamano mengi zaidi ya hili ambayo ni makubwa ya kitaifa na pia ya kimataifa, na katika michakato yetu tutaona mbele ni kujaribu kwenda ikiwezekana mpaka msikiti hadi msikiti ili kuweza kufikia jukumu hili. Lakini pia tumekuwa tukirusha uhamasishaji wetu katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo TV, redio na magazeti. Tulioko hapa kuna mtu nimemwona kuna kitu alikuwa nacho, nitasema kwa niaba ya wengine. Kuna kitabu, kuna shehe namuona anakisoma hapa, kimeandikwa mifumo ya fedha ya Kiislamu. Si ndio? Hii ni moja ya mfano mzuri wa kwamba elimu hii inafika kwa kiasi gani kwa vyombo vya habari. Ninapigiwa simu kutoka Tandahimba, kutoka Kigoma, kutoka mbali kabisa. Tumesikia kwenye TV Imani kikitangazwa kitabu hiki na kipataje. Tunafanya utaratibu, watu wanafikia. Kwa hiyo ni katika njia ambazo tunafikisha elimu hii. Kuwa na mahusiano ya karibu na taasisi mbalimbali za kimataifa ambazo zinasimamia masuala ya kifedha yanayofuata misingi ya Kiislamu. SIFCA katika vitu ambavyo tunasema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kama ilivyo ni kwamba ndani ya nchi tuna mahusiano ya karibu na taasisi na mamlaka mbalimbali, basi nje ya nchi, kwa sababu tunaamini kama tulivyosema mwanzo, moja ya eneo ambalo ilikuwa ni changamoto iliyosababisha kuanzishwa kwa SIFCA ni kutokuwepo na idadi nzuri ya watu ambao wanajua mfumo wa fedha wa Kiislamu ambao wakaweza kutoa maoni kwa wenzao. Kwa hiyo sisi tunatembea sana nje ya nchi kuungana na taasisi mbalimbali za kimataifa ambao wanaandaa hii miongozo
na wanaweza kutupa uzoefu wa nchi zingine. Tumekuwa tukihudhuria makongamano nje ya nchi mara kwa mara, ambako tunaangalia wenzetu nchi zingine wanafanya nini katika maeneo haya haya. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Pengine yatakuwa natupeleka mwisho wa mazungumzo yetu haya ya leo. Katika changamoto tulizokuwa nazo, tunaendelea kupambana nazo kwa ajili ya kwenda kusonga mbele. Mojawapo ni rasilimali fedha na rasilimali watu. Tukisema rasilimali fedha ni kwamba kama mnavyoona ni kwamba hii ni ofisi kama ofisi nyingine yoyote. Ili tuweze kuendesha tunahitaji yale yote mambo ya idara yanayohusiana na ofisi yanahitaji fedha kwa kiasi kikubwa. Kuandaa kongamano kama hili kunahitaji fedha na mengineyo mengi. Rasilimali watu, kutokana na kukosekana kwa rasilimali fedha, kuna wakati tunakosa rasilimali watu. Lakini pia tunakosa rasilimali watu kutokana na wale ambao wapo na wana uweledi. Ni kwamba kwa sababu hatuna rasilimali pesa, ni kwamba watakuwa wanatafuta riziki zao kwa njia zingine ambazo zitakuwa zinawalipa zaidi. Nina imani kwamba kwa kupitia na midahalo kama hii, basi watatokea hata wale ambao wako tayari kujitolea ili kuweza kuona gurudumu hili linakwenda mbele. Kuto kuwepo mfumo rasmi wa kisheria unaosimamia huduma za fedha za Kiislamu, tumeelezea tuko wapi mpaka sasa, lakini tukisimama wakati wowote Allah akichukua azma yetu aliyotuazima, roho aliyotupatia, ni kwamba tutasema hatujafika kule tunakotarajia kufika. Kwa hiyo bado kwetu ni changamoto. Mfumo haupo, mfumo rafiki wa kuweza kusimamia haya mambo yetu. Uchache, uelewa potofu wa wengi kuhusiana na huduma za fedha za Kiislamu ni kwamba kuna watu wengi wanahoji ya kwamba upo kweli mfumo wa fedha wa Kiislamu, na hiyo ndio sababu mada yetu ya leo kabisa, tofauti ya riba na faida. Kwa sababu katika watu watauliza bana, hizi yote ni mambo mamoja tu. Nadhani Sheikh amejiandaa vizuri kuja kuweza kutondolea utata huo. Uchache wa ushirikiano na taasisi zingine zinazoweza toa huduma za kifedha katika tasnia hii ni kwamba mpaka sasa tunahisi kwamba bado ule ushirikiano ambao tunao kati ya taasisi na taasisi ambao tunahamasisha, hatujafika sehemu ambayo tunaweza tukasema kwamba tumeridhika nao. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhangaika nao. Kutambulika kwa SIFCA ndani na nje ya nchi, tunaendelea kupambana kwamba SIFCA ifike sehemu, kama tulivyosema, muono wetu kabisa ni kwamba iwe ni kituo rejea kwa ajili ya wakati wowote mtu yoyote anahitaji kitu chochote ajue kwamba atafika SIFCA. Miongoni mwa matarajio yetu ni pamoja na kuendelea kuhamasisha na kushawishi serikali na mamlaka zake kutambua na kuunganisha sheria mfumo wa fedha wa Kiislamu, lakini kuimarisha SIFCA kama kituo cha mafunzo na taarifa zinazohusu mfumo wa fedha unaofuata sheria za Kiislamu. Kama kituo ni sehemu ya kwamba tunayo sasa hivi maktaba yetu, ni kwamba tunategemea iendelee kuwa bora zaidi kuliko vile ambavyo mtaiona baadaye tutakapoizindua, lakini kuboresha orodha ya wataalamu wanaosaidiana na kituo katika kutoa elimu juu ya mfumo wa fedha wa Kiislamu. Ili kituo kiweze kufanya kazi vizuri, ni kwamba tunashirikiana na wataalamu wale ambao tayari mfumo wanaujua. Kwa hiyo tunasema kwamba kila siku tunaendelea kukusanya takwimu. Tunajua kuna vyuo kama Morogoro na vyuo vingine, watu wanatoka kila siku. Kwa jitihada tunazozifanya ni kwamba watutambue, tuwatambue, muda wote tuwe nao. Kwa mfano zinakuja hizi huduma, nimetoa mfano mzuri kwa mzee Kamugisha hapa amekuja, ni kwamba alipofikiria kuanzisha Halali Fund, si ndio? Yeye na wengine wote wanasema nikienda SIFCA nitapata kwamba wapi naweza nikapata vijana wa kujitolea wa kuanzisha hii, kwa sababu sasa hivi bado hatujasimama. Wapi naweza nikapata wataalamu watakao nisaidia kuliunda sasa jambo hili. Lakini pia kuongeza jitihada katika kuelimisha umma kuhusu mfumo huu kwa kushirikiana kwa ukaribu na vyombo vya habari, taasisi zingine kama vyuo, mashehe na walimu wa madrasa. Mwisho, kuendelea kuboresha ushirikiano wa ndani na nje ya nchi. Moja ya kitu ambacho tutakuja kukizungumzia baadaye wakati tunazungumzia maktaba yetu ni kwamba mashirikiano tuliyokuwa nayo na watu au taasisi za nje yametupeleka sehemu pazuri kiasi kwamba hapa tulipo ni kwamba watu wanafanya mitihani ya kimataifa, lakini nitalizungumzia wakati tunazindua maktaba yetu. Kwa hilo nadhani machache ambayo yanahusu SIFCA, ni washukuruni sana, na mbele yenu ni mawasiliano yetu kwa mtu yoyote ambaye atakuwa anahitaji. Kwa wale ambao tupo hapa tayari, tunajua hapa tulipo ndo SIFCA. Kwa hiyo mtu asije siku yoyote akasema ule ukumbi tulienda siku ile, ile ofisi tuliyokwenda siku ile. Hapa ni SIFCA na ukumbi ni sehemu
facilities zetu tulizokuwa nazo kama tutakavyoelezea baadaye ni katika madarasa tulizokuwa nayo kwa ajili ya kufundishia, kumbi za mikutano na kadhalika. Baada ya kusema hayo, ninaomba niweze kuishia hapa ili tuende kwenye lengo letu kuu ambalo ni mada yetu ya leo. Lakini kabla hatujaanza mada ya leo, natoa dakika 3 mpaka 5 watu waweze kupata stretch, kupumzika kabla sijamsimamisha mzungumzaji wetu wa leo. Asanteni sana.